Serikali imetakiwa kuyadhibiti mashirika yanayotoa mikopo ya pikipiki kwa wanabodaboda huko Trans-Nzoia. Hii ni baada ya wanabodaboda kulalamikia kuongezeka kwa riba kila wiki. Kaunti ya Trans-Nzoia inajivunia zaidi ya bodaboda 1065 kulingana na takwimu kutoka idara ya trafiki. Kulingana na muungano wa wanabodaboda, ni asilimia 30 pekee kati yao wanamiliki pikipiki. Wengi wakitegemea kuajiriwa katika sekta hiyo. Lakini katika siku za hivi majuzi, wanabodaboda wameamua kujiajiri wenyewe kwa kuchukua mikopo ya bodaboda kutoka kwa mashirika mbalimbali, japo wanakabiliwa na changamoto ya riba ya juu. Ile dats zenye wanalipa pesa ziko juu sana. So unapata pikipiki moja, mtu analipia kama shilingi 1300, 1200 na kitu. Na ile harakati hiyo pia tena nayo unakuja unapata ya kwamba wanajaribu kuumiza watu wetu waendeshaji wa bodaboda. Katika hali ya kazi ya siku hizi, kupata pesa cash ya kununua pikipiki imekuwa ghali sana. Na wakati tumekuja na hao watu wakakuja kutusaidia kwa njia ya kutusaidia, kuwa wanatusaidia tupate pikipiki, lakini hiyo imekuwa muzika. Tafadhali tungekuwa tunafanya tu kazi zetu kama samani, tukipata kidogo kidogo tukisurvive. Vijana wanapochukua motorbike wanaenda kwa njia nzuri, wanawakalkuletia at 4% per week, lakini problem yetu tuko nayo, interest ikiisha pa annum, hao watu wanalipa interest of 180%. Serikali, Mheshimiwa Ruto pamoja na county government yetu, tunaomba waangalie jambo hilo. Lakini hili ni swali langu, mbona washindwe kulipa ili hali wanafanya kazi pamoja na kuwepo makubaliano kabla ya kuchukua mikopo hiyo? Si Trans-Nzoia imeshuka mafuta vile ilipanda juu, ikaribu ile faida yenye ambayo tunaiunda. For example, kitabu mafuta ya 100 ilikuwa inaleta 300. Sasa hizi mafuta ya 100 inaleta 150. Kulipa hiyo motorbike ni problem. Hawa vijana hawawezi kujimudu kuweza kulisha jamii zao, kuweza kusomesha watoto wao na kuweza kulipa hiyo pikipiki kwa riba ambayo imeongezwa mara tatu mara. Wanaitaka serikali kuyadhibiti mashirika hayo kukabili ongezeko la unyanyasaji wa wakazi eneo hili ambao wana hamu ya kumiliki pikipiki ili kujiajiri na kujikimu kimaisha. Tumeona viongozi wetu wote wa kisiasa, MPs wetu, councillors wetu wote, ma MCAs, hakuna hata mmoja wao amekuja kusaidia hawa vijana wa bodaboda. Serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti ikitakiwa kuanzisha mpango wa kuwapa pikipiki kwa riba ya chini ili kuondolea mahangaiko kutokana na mashirika yanayotumia fursa hiyo kujinufaisha. Sekta ya bodaboda si muhimu tu kwa usafiri, bali hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia imeajiri mamia ya vijana. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia. Collins Shitiabai akiwa juu ya nduthi. Hata mimi basi itabidi nitoe miwani ndio muweze kuona macho yangu vizuri.